Hii ni habari kwanza. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa MCHENGELWA siku ya jana alitembelea kambi ya wasanii ya TNC. Of course, tunapozungumzia TNC tunazungumzia washikaji kama Mr. Temba, Juma, Chege, Chigunda ambao wanaunda kundi hilo. And of course tunakumbuka kwamba back in the days walikuwa wanaunda kundi la TMK, kundi ambalo lilikuwa linafanya kazi nzuri kabisa. And of course right now wana project yao ya album ambayo imekamilika, na producer ambaye ameweza kusimamia mpango huo ni Majani. Of course Majani ndo ambaye ameweza kusimamia mpango mzima wa kusimamia albamu yao ya TNC. And of course right now ndio jina lao ambalo wanajiita of course wakiwa na ngoma zaidi ya 12 na albamu yao ikiwa tayari imekamilika. Sasa washikaji hao wameweza kuposti picha ambazo walikuwa pamoja na waziri huyo MCHENGELWA. And of course wameweza kushare kwamba wameweza kubadilishana vitu vingi sana. And of course wameweza kushare experience, yani kila mmoja ameweza kuongea la kwake, kwa sababu tunajua kwamba right now serikali imekuwa ikisupport sana muziki wa bongo. And of course wakiwa wana matamanio ya kwamba muziki wetu uweze kwenda mbali kinoma noma. And of course kupitia Instagram ya Chege aliweza kuandika kwamba asante sana Mheshimiwa Waziri MCHENGELWA kwa nafasi hii, kutenga muda wako pamoja na majukumu mengi ulionayo, lakini umekuja kututembelea mpaka tulipo na kusikiliza kazi tunazoziandaa. Umetutia moyo sana, nguvu na morali ya kazi yote uliyosema tutafanyia kazi. Of course akamtagi Mheshimiwa Temba, akamtagi Juma, akamtagi Majani, GHB, Warioba, and of course washikaji wengi ambao waliweza kuwa hapa. Lakini pia project ya albamu yao mshikaji wetu GHB ameweza kusimamia pia, huko mshikaji wetu Majani ndo ambaye ameweza kusimamia albamu hiyo zaidi ya ngoma zote 12. Of course tunatambua kwamba washikaji hao wakikutana ni vitu gani ambavyo vinatokea kwenye song. Nakumbuka back in the days kidogo mambo ya TMK walikuwa wanafanya poa kinoma noma, kumbuka magoma kama ya Dampa Kamoro, and of course Kiumeni na magoma kama hayo ambayo yalikuwa yanafanya vizuri sana. Hapa katikati kulitokea kama mambo fulani hivi ya kutokuelewana, lakini right now washikaji wetu wako vizuri kabisa. And of course wanafanya kazi kwa pamoja, na kama ukipita kwenye mitandao ya kijamii hasa kule Instagram utaweza kuona picha ambazo wakisposti wakiwa pamoja. And of course wamekuwa studio kwa muda mrefu sana, yani wakimaanisha kwamba wako tayari kwa kazi ambazo wanakuwa wanazifanya. And of course right now wana gari yao pia ya TNC. Sasa unaweza weka comment yako hapo, kaniambia kwenye sehemu ya comment unatarajia ujio wa album gani kutoka kwa washikaji wetu TNC ambao walikuwa wanaunda kundi la TMK hapo zamani. And of course unaweza kaniambia pia kwenye sehemu ya comment unachukuliaje MCHENGELWA alichokifanya kwenda studio ya washikaji wetu TNC. Unaweza kaniambia hapo kwenye sehemu ya comment, sisi tukaweza kwenda sawa. Hizi ni headlines za habari kwanza, and of course endelea kusalia habari kwanza kwa habari nyingi zaidi. Mimi ni Mpaka wakati mwingine tena, chao chao. Hii ni habari kwanza.